Tamam. Sama nizoritsa ho pumuzare zo zirunda ho kertula wa harma ya mahadisa tu manyasa rifungo na makalima. Naam, bada nono utekelezeza udeyao wa jumaho mimi nsuwa nilia e opposition mimi paske udeya mwini udeya Sami Hamadi udeya Tosha udeya wenji udeya baruani zwa feriza hao mima mwanilio ilarifu take uvumbuo mjafumbuni amuhambio bonono huzamba bwese gojidwa niyo kahuvuku bwese shanono si wanadamu nono amisire kese sawa kaufanya diskuri yaho ila undi yahulewe nono aba hawisa hulamuha nono utirepete paske garujo hamba zinji zaho rudi tena garujo hufanya toa biyaz jo ukanziro amkaka ushababi mfumbuni anki hazina la kifumbuni sina kaufanya kimimi paske ze ila za hangu mima mjojo hurenda na iha miche shaga mjofa garujo hufainia kishababi mfumbuni sina za baba fumbuni eka hunjia elari futena eka wansu jini wa huba nafasi ude mwini yonfera unebeni eka wansu mtuju anda hubini wa huba nafasi ude ya Sami Hamadi yonfera hao eka wa morono huba nafasi ude baruani yonfera hao shasisi karja huba nafasi ude elari fu ankabala kosha mbemfumuni ngorjua kanono abemka malani zili wa ba wakataka mweezi atuka mweezi hakaushangirezi haku abana sanjo mweezi hoju fikiri fikira dazibi bani yo sisi soka hiyo ziliyo naam si uka hiyo ziliyo mimi tsimwambia ni mimi mwana wa serikali shake ina ukiri na nze serikali ni pwebwa hangu ni kaze mru warifu abo wa dipursa abo shangire serikali chale woyino aba haino nguwanilo anka omjwa fumu manilio omjwa wa hangu he diskuru manye nyoe itekeleza anka njoka na nono kaja ka utekeleza ki journalist ba unisa kana yema na muikoni kwale swala lilo ngitabisha umana wala yeka jaru mwanezi ehe hoanda zila amjoka kabati mruwaezi ya mruma ya mezila alafu mimi tinjia kimwana mfumbuni nono garjunjwa hurenda ambi na waikoni yabo wana mshinda urifainya hata wakati si raka ufanya hila raka hurenda na ya mwensi iyo ikoni hata kabati ya kamutu ya kauroho bonze ndo uso ufanya ni baina kanda welu wana ununuka jarumono mji no omji wa ikoni kwa jajosubuti warume nono na tuabiyambi hamandizo no yo amina yakini kavatsi ndumikoni ya josubuti ya josubuti afanyeze twa biazila shair joa unaonoe namna yake huo mdume mdumshe waneka na parolingana panuno unaonoe kana na mdumswami hekwezi waishilizi shaiza nongo paske ze nongo gizosho asa fikra hinda bahaino abuzilo sho hau fikra hinda jiko itekeleza useni mwa wa komori useni mwa fumbuni useni mwa wa ikoni mauda bagarjo kai koni na fumbuni abu mji mzima shano no elia devie hamanga makalima menji atekeleza gamina yakini ohamungu kanono ezjomhunda kade mirongo zinu ikoni kwa naudi sahata abu hajile visanai abu hajeleza na isofi gamina yakini kawa ikoni debainu kwa na unjia nono hata nekasiri fanya rongo e fikira hindu ulo nizo hawa hainu kwa utekeleza fikira ulo nizo nono zia omrongozi wa wamba juzi ujajane ka ukiri tuenda zime chotowa ba si wanadamu pia gasarumero zo sosio kahinu wakati ranji ya riparu tujuru ni hundro mrogozi uo gojo urishoke vanu mimi gami fumbuni mikado de place fumbuni sha esko walo moroni no ilfo wa msahe ilfo nono ya hundro nacho zima nacho njia rumero zo sosio meyo dendrini ae yende ya towa rume konte ae ya towe kato jana sama kukiri mwande mwafana ya sama msima islamu manu yoni sosira jojibiwa e kaharudi heya ya toza ila rifu adamu kaharudi ha heya jana sabaha aa duwe mersi abor jojibiwa
Mbese njo mwomiladu waka mnezi muna jela zevinyo. Shango. Wewe ya ba mkajo kade ya uja ba unisafikira zinjikanga umashi ya wano. Wewe izo pia jika. Hai kaga umashi ya uwedekina. Ewa. Nono ya tindiwaze. Nono ya tindiwaze kwa kata tukade enezi haka ndamu. Baudu ondo ya kawade haka deina sambi. Watu ndo wandu nambaka. Watu ndo wadhoni ya uka wajana uchi ya wano. Namu. Awedekina. Shale uko njua tuwe kandu, yuwa ituweje. Na ituo sonu mawandu watu humjua. Shale sisiri njua o. Ngo mjua swa fili ya hepia. Sisiri njua o nono pia. Ya tituwe kandu yobu imure, bati singari mjua o kartu mjua tena. Alafu na njua, heli ya mbe mwikoni, mimi mfumbuni. Nimamu mjue katu njua. Ngo mjua pia ilia hepia. Nilika mjua, amjua nono pia. Arifu ngo jua nono ilia hepia. Mimi arifu amjua nono eze tuabia za hepia. Ya zienshi ule menguni. Nomi katu njua za hangu. Bale kami, milo jolo mfungu ile za hangu. Ile tika neretari. Kagamanzu. Eba huli honda we nono kaja seni wa nombo sirkali ilia tunaguzile kubia relisiwa huli honda. Ha, ijokiri kagabwe mamine. Paske vanywe gombo kagea rumwezi. Shaigu poenzi sheo. Legu poenzi sheo. Sisinga sarumwezi. Si unji ya rumorezo sosieo. No karja paro deya. Karja paro veshu angu. Mera paro rabu anwe mirongo zinu tijau. Tanke mbama jinonu ya nwao. Mime kati inu miurongo wangu. Heni wakati na njia nafanya direct. Wangu onde merci. Kati inu. Eske kai hanu. Bawe difera. Keria ziyo humwa. Parce que vous avez siwa. Mais on a grand beau qu'à l'inusu à la siasa de la pousse nono yanji haromaza no bazinu. Holi ho wewe mwambo ba ho kaya unruwezi shamkini ke ezaha hoze fikreza ho tiliza nono. Eba wewe kuturambo kaya na benawa ho kajaka wae ho sori mwai ho nja beza no bazinu. Na yo singar jua ho. Yo mimi nga mrambuo tanke mima na sirkali, mima na wahenzi. Amrambuo kanono. Kajajo subuti ya zingare ya njia rumae shabakati interneti tia ya heila watineka halewe. Na waswa hindi wa jumnika? Waswa na jumnika ya manama kaa na hensi ya tirelesewa hatolo dunia ni bure na kabla. Huli huu ndawe wanduka uduwarilunga huu ani hujanza wa makinishi na rungu hindi huu suni maa ya mfirini. Sijuhanza ni makinishe wanduwa rilunga oka vanuwe ya baharamana de umusu edawa inu titorengwa irendwa andraji no na waniko aminifu wanrumie nono mike nono biithini lahi mjoishia isoramba uvani na tohenda ya towe emirombozi ya irongo wa ila sheka redu njia riyo nunga enu wakati garishi yao gejoza lisandongoni. Na miga mina yakini, eka nono ya tudofungu wa ikoni. Ba ikoni kwa bati hata ulonda ye ya mpuse ya mbe nongo za tuladhimu. Walaka bati mdumu ikoni ya josumuti ya mbe nono ya jadi ya mbufumbuni. Sabuha ho mjiwafumbuni tulua uruma ili ujawu wa mizangozi. Na, minja uruma nonji. Mimana waezi, emirongozi tishia. Sisha kai manama lwa rumaenzi nzima harongwa nai oblige bangu nje ni mbongoze ni mtapilie bonheur raze jaja nziro wala naam kalimera mwisu wa juambi ya wabikaudu wa rangali yao ujwanza wa mirungwa hini tijo wanda mgu kao e temperaturi si hampani paske gabo wenji wa shokeha heda wa inu emirongozi ya nono ya yamba. Nyezi mga jailie kaa wabungu zembabeze nyisiu. Nono ya ishi yezo namba obanu. Rivire haruma hawa ya amani. Maraba menji nywangalizma pija wa hele daho la hanyu nana etele Rador 5 harumo mjwafumu nana Komornuz nana Studio Plus nana Rushdi Midiando urengeza shukura ziru wa shukurie mahadisi ya lowe la karakubali ya najeri hadisi na sina El Arif Juma Ujibu mwanyenya nono na sindo urengeza shukura ziru mbeshalili maraba ngarumo mgujala nga inza lillahi rwana ni harumo mipango mirojina insha Allah wanduwa njua idungu.